sana kuuliza kwa maoni yako hii story ya SPA. Unaonaje ikihusiana na mambo ya eviction Mukuru? Tulisikia sawa. Tumeandika sawa. Kati tulisikia kuna watu wanaleta special planning area na wakaenda wakakaa chini wakaona ni vizuri Mukuru yetu ikuwe special area ya serikali. Tumefurahi kwa kuwa tujua kweli sasa tuko na security, tuko secure, hakutabomolewa. Mwanzo nilisikia sana. Hizi majengo kutabomolewa. Ya, inafanya kitu mzuri sababu kama ni serikali ikijali wale watu wanaishi hapa ndani ni kitu ya maana sababu hapa yule mtu hapa hapa ni kama Mkenya yule mwingine. Unajua pia lefine tunaishi aje tumeona itakuja mahali zitajengwa zenye msana za afford kulipa itakuwa kitu poa. So unaona hivyo ubomoaji wa kimabavu mtaa inaweza endelea bila kuwa na hiyo ubomoaji wa kimabavu watu kutolewa hospitali. Ni challenge kama kwa kwanza maendeleo yafanyika kama lazima wana kijiji kwa hapa ndio maendeleo yaendelee. Maoni yetu si kawa kaji wa Ruben kwa tunaona hizi slums zikapigwa tunaweza kuwa tuko mahali pabaya sana kama ni sisi hata watoto wangu nimepata hapa wamekuwa hapa nimewalea hapa so na hii ndio nategemea kama maisha. Tukiwatoa tujui ni wapi wanaezaenda kama kama mamangu amenizalia huku nimeishi huku na nimesomea huku so nikienda nikifurushwa maybe ndakuwa street boy na hiyo inaweza ni lead to many influencing things zenye sikuwa natarajia kufanya. They cannot be evicted. It can be uplifted because we have struggled. We have, I'm one of the community members, the community leaders here. We have struggled much to ensure that the government see that people cannot be evicted in the area where we have stayed for a long time. The good alternative vile wafaa fanye ni walete title D. Walete waseme kama ni flat flat mtu akona pesa anapewa title D anajenga hizo nyumba smart watu wanaweza kuishi bila kutoa watu.